Yeah, eh, hey, I rugisani nendo shi kazi. Sure. Eh, hola, hola. Hola, ndo shika. Eh, yeah, ndo shika baraba mkara, as you can see. Na video yenu ndi kwe jianga nga phone ntwa yenu ni ya latest ine ya bori. Rivaru kushumisa kamera zote, front and the back camera at the same time. TWT for you, baby. If you can't beat us, you know what to do, baby. Yeah. Kiva chikamro, doni pa mshumo ndika. Na ita zutukutu kurumbe zanza kuita suzone. Ntumbu ni gai Ntumbu, where is Ntumbu? Nikoni pa mshumo na ita zutumba. So, catch me live tomorrow, machero nga macheroni. Yeah. Osika MEC. Darko salu, tabaraba mkara. Darko salu, tabaraba mkara. Dabar na cho chisori, machero. Kwa nisela life yote, tui. Ndika itani mshumo, nukweta so mwona mwona. Ntumbu itani mshumo, nukweta so mwona mwona. So ndo sika ndo buu ya sekunda. Ndinde na vio baraba mkara. Machero dara chiko. Saluto. Yeah. Chisori ya chitabi. Sikite. Kwa ndo sikite za machero hapa baraba mkara alune. Talirani life. Rida bari chukura na wita ba. Shia. Bari minina. Bari iti chote. Aona zimwe. Batu wa borrile. Ndosika hafa ndomu ya mura mkara. Omu ya mura mkara. Ya ruko vafetu wa one. So ndando faka tukana mshuma. Wako eta zone. Ndoto mbu ya ngacha mkoma. Kwa mbu wana ka Facebook. Uri ntombo ndia na kwa sala jitila mutu. No ntumbu ndomu fa mshuma. Rika shumez no. Ndoto mbu ya machelo rivono riritse. Risalutisa ani ngacha mkoma. MC ngacha mkoma. Naro kwa zari naro kwa ya. Aona zuari wa wera. Machelo ndia nefala. Saluto. Ndosika hafa braba mkara. So. Nendio anewe, makazo wabana. Waba raiti ina. Aona na zwingwe. Ndiyo na ndoshika zwino, mani bwane rune. Supporto, kusha mendo kito umisa ba, mwapora, ndo. Ndoshika zwino, zwino hii. Ndito to denda renga, nchiko to daya michero, swabut. Rito, andika, doto wapaya ko dringi, nishitakuwa. Doto wapaya ko dringi. Mwanasa li lufera ngo zwi. Tu ndi diva zvakare mwana. Ha ba se chiamo ope yon. Oh mope yepe. Ya mope yon. Oh. Aona na kakati. Kezo. Ndende. Brava mkala chosika pa chi SABC chosika chirivu. Chirivu nga chabukoma chosika. Saluto ndobu ya pa brava mkala nan kormi. Chosika chirivu. Achperimanda chirivu. Rikoni pa mshumo chiko itani mshumo ngozo kwa faran chiricha no mpondi sabo entangamanda na ntumbondi sabo entangamanda na ndikaondi sabo entangamanda ndoto suika ngachabu kwa mapa noni ya ndo jena chikamro nani kormi ya talirani page machelo nga machelo nini bonori ya venda kasho DP yeah, it's a TWT for you baby, the winning team for you baby, if you can't beat us you know what to do. Wanga technology ntwa ya latest baraba mkara. Nendi righti, ba righti ina. Aona na zwingwe. No, hai, ndomu ya zwino ndiko dowa uradze update za serious venda. Batu kanaba kuheta zwa shaba shaba. Aona na zwingwe. Lolara, number one. Ola. Ya, ndofa Ntumbu, mshumo. Urikaite mshumo. Ukuheta zwa farachiricha, ndapandika. Ukuheta zwa farachiricha. Abantu ba lindela bari chiko chidori disela suzwa kuma chiko chikoso koto komorera chichi komorera niko dana mafungo so machero ruko ndisela mafungo abukuma baro mkala TWT TWT baby aono hana, if you can't beat us you join us TWT for you baby, it's a winning team. We win baby aona na zingwe. So it's a TWT robu ya baro mkala tomorrow we salute you baby. Sikite. Diane Fala, no one, and the life and direct, the Sika Chikamro. So, non Kormi. Yeah, Chiribu Chosika, the Chiribu. The Chiribu Chosika Chiribu, Banam Kara. Repeat as it, Aningani Tami. Yeah, Vendam Tundini, Vendam Tundi SBC. Ntumbu, not the rest, Ndika, Anachiko Nivate, Chikonan Ntumbu, Ndika. Tebrani SABC ri machelo ni bonori
Yeah, resit sahan. TWT, Dianne Fala. Saluto.